Of course, ngodiya badagala okwesa Tugabane. Anyigatia. Wabwaya kwa Tugabane, inga star 175, star 5 hash. Nogenda, no following up. Sida ziva awa, unizikula ganti, customer. Ne mitendida unsubscribe ujiko mtu uvoke vilani alipo. So wego mtendida kwego musta 175 ye jeno kodu uwe ya gala kwa accessing a bando. Ye jeno kodi. Yes, evo. Pana gendi muzi na onye wanenu. Njogire unga. Nga ni mkujira kwa hindi. Kana mbulure kukugazi wa bando. Kukugazi wa bando. Yes, evo. Lulie litu bade wogula bando ya yoru na kukusiri nje kumi bini nga tukua MBZ vina. Sawa zina tukila kuongela mtu kwe MBZ rusa. Mvumu atano. Dulie ringa bugula MBZ zoro naku zenku mietano katukua 2GB. Katitugenda kuwa 2.2GB. Kwa konge demo hao. Dulie riku wiki wubo bado gula 1.5GB kukumitano. Sasa natugenda kuwa 1.7GB. Katulie riku wubo bado gula GB avidi. Mituali itano izo mwezi. Tuwali tukua GB avidi. Kwa GB 2.4 GB. Okay. Ndozo teke debulu njigwe aliku Deutia TV na dilamu wabakoisa internet. Wabakoisa social media. Mubitegide ni internet ya kwa zikola kwa. Zikola kwa. Bando zizo gulo genda kwa internet. Wato ina bando zizo la. Toso wala genda kumukutimba gano. Of course, those are taken to Bulunji. Ngoi bakunyonyo de choboko. De mudi ya maa nyigachi. Wobo ya galoku accessing internet bundles za Airtel. Onyiga star 175 hash. Nogenda option number.